Vikao vya mabunge ya taifa na lile la seneti kutaathiri pakubwa mipango ya serikali na shughuli za mabunge haya mawili pakubwa, na kati ya shughuli zitakazosimamishwa kwa muda ni kujadili hoja ya kura ya maoni kupitia mswada wa marekebisho ya katiba BBI, shughuli ya kuandaa bajeti ya mwaka ujao vilevile inatarajiwa kucheleweshwa kati ya shughuli nyinginezo. Kufuatia ushauri wa Rais Uhuru Kenyatta kwa maspika wa bunge la kitaifa na lile la seneti kusitisha vikao vyao ili kupunguza mtagusano kati ya wabunge ili kupunguza kuenea kwa virusi vya corona, mabunge haya mawili yamesitisha vikao vyake kwa mwezi mmoja ujao, bunge la seneti likifunga vikao vyake hadi tarehe 11 mwezi wa Mei, huku lile la kitaifa likitarajiwa kusitisha vikao vyake hadi tarehe 29 mwezi wa Aprili. Wakati huu mabunge haya yatasalia kufungwa, wabunge walioko kwenye kamati tofauti tofauti wataendelea kukutana kwa njia ya mitandao kushughulikia masuala muhimu kwenye ratiba ya bunge. Mchakato wa kura ya maoni kupitia mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI ni mojawapo ya shughuli za bunge zitakazotatizika kwa muda. Shughuli hii ya kujadili hoja hii ikitarajiwa kuendeshwa pindi tu mabunge haya yatarejelea vikao vyake. Ikumbukwe kwamba baadhi ya miswada kwenye bunge la kitaifa lazima yajadiliwe kwenye bunge la seneti. Kucheleweshwa kupitishwa kwa mswada huu unaonuiwa kufanya marekebisho kwenye katiba huenda ukachelewesha kura ya maoni inayotarajiwa kufanyika mwezi Juni. Shughuli ya utengenezaji bajeti ya mwaka 2022 na 2023 inatarajiwa kusimamishwa kwa muda wakati bunge halikutani na vile vile baraza la mawaziri. Mwangi Maina, TV 47, Nairobi. Asante.